tucheze banu. Mbona tucheze kamba? Mimi nataka kuruka. Mimi nataka kuruka. Tucheze banu, alafu tutaruka. Hapana. Wewe kwenda, wewe acha unanga game. Niko nayo. Unasema jua unataka. Unataka kila kitu. Kwetu kuna chapo. Unakata. Hadi sisi tunapika kuku. Kwenda huko. Unapika nini? Chele. Utanipea. Utanipea. Hapana. Hata sisi tutapika, hata sisi tutapika. Wewe kwenda kwenda kuna kuni. Wewe unaona kuna TV. Nitaangalia siendi. Toka game yetu. Unatusumbua. Tucheze. Hata ametubot. Wenda. Enda kabisa ucheze. Wewe ndio baba wako. Tucheze. Hado achana na yeye. Zungu malaye inge. Na yeye yata kati za. Tucheze basi leo. Usiku imefika. Baba ameenda kulala. Tumeenda kulala. Na wash. Yeah. Alikuja akaenda. Yeah. Mimi nacheza na dance. Na dance yo. Tafanya. Wewe unafumisha mlango. Lakini mnafanya. Dadi nataka bro. Enda, acha tutafunulia. Ndabagai na kwa na brother tucheze na yeye kalongolongo hata wale wengine sitawaingisha.